Kanijia hivi shanaiza kabisa. Alafu sijui akafanya kifanye, akanipiga pafu mimi nikaidaka hapa. Yaani ningelikuwa Messi saizi nikaichutiza hapa, saizi ningenyosha watu wanashangilia. Lakini alivyonipiga hapa pale pale ndo nikazinduka. Kumbe shanaiza atabika shaanza kunifanyia matipwili. Sasa hivyo ndoto ilivyoisha, kumbe ndo akaja kunijia live. Mimi mpaka sasa hivi Messi ile mimi mwenyewe atakaniame hiki kijiji. Messi shanaiza siko naye. Na nimemkataa. Namba uame na shanaiza. Nani? Roni. Simjui wazazi wake ule, simjui nduko wake, simjui chochote mimi shanaiza. Ubora hata wewe ambaye unasema hivyo. Sisi hatumjui hadi yeye mwenyewe, wewe ndio unamjua zaidi. Basi ni mtu asiojulikana. Kwa nini ni mtu asiojulikana? Labda tu niwaambie ni kitu sasa cha kufanya. Tu tusaidiane. Hayo ndio uloyaacha. Eh, haya kuongea sasa. Eh, kelele wewe. Nisikilize mimi. Ebo. Nitakuvaa. Sasa hapa cha kufanya, ehe, ni mimi na wazo. Mhm. Wazo gani? Na wazo. Kwenye swala la Shanaiza, kuna kitu mimi nataka tufanye wote, tukubaliane. Sawa mama zangu, eti mama zangu. Sawa mama zangu. Tumekuelewa, tunakusikiza. Kuna dawa mimi nataka tutumie. Dawa. Dawa? Eh. Osha. Masala ya dawa haya. Kama ni kwa mganga mimi hapa. Mimi zizo kwa mganga. Tusishirikishane. Sinyanyue mguu wangu kwenda kwa mganga. Kama mnaenda nendeni nyinyi. Hii sio kwa mganga, nisikilizeni mimi. Mganga unatoa wapi? Yaani mimi mwenyewe mtamu. Yaani mimi mwenyewe ujue mimi kilinge ujue. Mimi mwenyewe kilinge kabisa. Kwa hiyo kilinge. Eh, mimi kilinge. Dawa unaijua wewe? Naijua mimi. Kama dawa naijua hata sasa hivi tuondoke. Sawa. Sasa tukubaliane. Tutatumia wote dawa jamani? Ndio. Tutatumia dawa jamani. Tunatumia, twende. Sawa. Twende. Niwaulize kitu. Mshawahi kuliona picha la Predator? Eh, mimi nimeshawahi kuliona. Safi hapo. Hapo umeona ushawahi kuna picha? Ndio bosha. Nimeipenda hiyo. Hapo baba. Ni zamani ndio? Eh. Eh, mimi niliona. Twendeni sasa. Good. Tunaweza tukaenda. Ah, kiti acha. Na kitu unaenda nacho wapi bosha? Unachelewa? Jamani, tumeona jamani tulivonoga. Sana. Tumeona tulivoupala kama tunaishi Mbagala. Ndio. Ndugu yangu anapendeza hiyo. Na pengo lake na hiyo na hilo tope lilipomkolea kansa gasumu. Tuachane na masuala ya singeni. Jamani, hapa tupo wapi? Tushapaka dawa. Sawa? Ndio. Lengo na madhumuni Shanaiza asituone. Si yume ndoona na asituone na sisi tusimuone Shanaiza. Tunamkataa. Kabisa. Tusemeni tunamkataa. Tunamkataa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hapa hii dawa hakuna mtu aliyogundua, bendo niliogundua kama mwana sayansi. Sawa? Mimi hata anodi kwenye picha la Predator. Mimi anodi ndio nimemshauri. Baada ule jini kumpatapata sana, baada ule jini kubile Predator kuwauaua wenzake wale, akabaki yeye sasa. Akawa anatapatapa mara huku. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichofanya sasa, mimi nikamshauri Anodi. Nikamwambia Anodi acha ujinga, huyo ni jini, paka tope. Ndio akapaka mbongo mkatope. Ndio alipaka tope sasa, jini linapita pale kaya. Linamkanyaga kama vile kavye jitu linaenda sebleni jini hilo. Kumbe Anodi iko hapa na akumuona. Akumuona wewe. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tulipopaka ni moja bonge la mkadao. Hebu tuseme bonge la dawa. Bonge la dawa. Sio, umeelewa? Jini hatuoni, tusemeni jini hatuoni. Jini hatuoni. Na akituona tunampotezea. Na akituona tunampotezea. Au sio? Ndio. Maneno kidogo sio ngilingi. Au sio? Umekosha. Kaya sana. Wewe mwangalie mkeo. Kaanza zamani. Kaa kutawajia na jamani, sio wabaya jamani. Hapo ndio unakuja kumgundua mtu mbaya. Angalia alaskati dikiu kama wewe. Sasa kama kutajika. Jema, huyu ni mkeo. Naweza mkalaa hivyo hivyo na nani yenu, sawa? Sawa. Na matope yenu. Kwa sababu mkiwa hata kwenye mambo yetu mnakuwa kaka pale. Wapo kwenye tope. Yaani kuinguli mkwangwaa. Sawa? Sawa. Tuimbeni kidogo songo. Mungu Baba tusamehe tunalogwa. Mungu Baba tusamehe tunalogwa. Shanaiza kikijiji anatukera. Shanaiza kikijiji anatukera. We Mungu Baba tusamehe tumeoga.
Mungu Baba tusamehe tumerogwa. Huyu jini kijijini anatukea. Huyu jini kijijini anatukea. Hiyo nzuri hiyo. Kapoa hiyo. Nzuri hiyo. Sasa hapo tusemeni. Tusemeni tera tera. Vitu. Tuseme kokodo mbona unachelewache, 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 kokodo mbona unachelewache. Sema wewe jini haujui. Tusemeni ya mwisho sasa. Tera tera. Tera tera. Tusemeni Shanaiza tera tera. Shanaiza tera tera. Tusemeni tera tera. Tera tera. Tusemeni kuna jitu linakera. Safi. Mungu Baba tusamehe tumerogwa. Mungu Baba tusamehe tumerogwa. Shanaiza kijijini anatukera. Shanaiza kijijini anatukera. Sema wewe jini haujui. Wewe jini haujui. Mimi ndio nasema wewe jini. Sema haujui. Sema wewe jini haujui. Nani sasa? Wewe jini haujui. Wote, unyinyi jini haujui. Jini Shanaiza bwana wewe. Ah, nimesahau. Wanadamu. Mmekuwa mkinifuatilia muda mrefu sana. Lakini katika kunifuatilia kwenu sijai kumdhuru mtu yote. Mimi nilikuja hapa duniani nilimpata rafiki yangu Bosha. Nani sasa nani? Mimi nimemleta huyu jamani. Usinitafutie lawama mimi kwa wana kijiji. Mimi nimekuleta mimi Shanaiza. Ni yako mimi sijaleta kasema. Simjui. Namkata leo mpaka kesho alikiama. Unakumbuka kipindi kile umeenda kukata kuni? Oh!
kuwa nyinyi hamnitaki binadamu, nitaondoka. Mimi nilikuwa mpole sana na siweza kumdhuru mtu yoyote, lakini mmekuwa mkinichukia kila pande mnanitafuta. Au kuna mtu nilimdhuru kati yenu? Sasa inasaidia, tuseme inasaidia. Mm. Inasaidia nini? Inasaidia mtuona hapa. Amekuona hapa. Mbona tuone? Yaani imekuaje? Yaani yule ametuona, lakini asingeongea maneno yale. Sadai zangetuua. Umeona? Lakini amekuja hizo damu zilizopata. Sasa ndio maana yule akawa mpole. Akakuonea huruma. Lakini kaondoka kweli? Huyu kasema tuka kweli, lakini mimi kitu ambacho alichoniambia ni kweli. Kama nilipoambia hey. Na wewe kwa nini unaenda kumtoa? Ama sote amtatizo kutoka. Sasa mimi sito nisiwaze wewe mwenzako, mimi hata nyumbani niko na demu wangu, mimi sinapenda kufunua. Kumbe nimeingia mtuni nimefunua, kumbe pasipofunuika ndio kimetokea kile kizomwa. Unielewa wewe. Na wewe hata anaondoka, kama kaondoka kweli. Maana sio kwa kuba. Lakini bado unajuta kitu kimoja. Sio kwa nini sijamlamba? Ujitamba vote hule. Ningetembea naye kidogo afadhali. Yani ngejitamba hapa kijijini, nimetembea na dini. Nisubiri na nini watu leo wakoniita wangu kwa habari kutoka mjini. Wale nipiga picha. Wale niambia pale. Bosha katembea na dini. Nani pale watu wao wanipeleka mjini wananitazidia. Na dini uende wapi zimeanza wanani? Kwa wapi? Si ndio hiyo dini ananipenda, ningekuwa mimi kwa sababu hiyo. Dini amjui. Wiki. Nisiwachane na hao jamani. Tumekutana wote tuombane tu. Msamaha yaishi jamani kwa wote. Sawa jamani. Tusameane sana. Mimi labda ndugu yangu hapo una la ziada labda. Mimi la ziada kama ni nini? Yaani kama ndugu zangu tuongee kwa pamoja. Yaani hii taarifa iende kila ndugu akamfikie. Rafiki ampelele tukio. Kwamba tunapopita sehemu nyingine za tofauti, sio kila kitu unaweza ukakifunua tu. Yaani ukikuta vitu vya watu ukafunua. Sasa huko polini. Kila watu wana mila zao. Mtu kafanya mila yake, wewe unaenda unafunua. Hiyo kitu ni kibali. Kwa hakikisha kwamba ukifika sehemu unaona kitu cha tofauti akikuhusu, pita fanya mambo yako. Sawa jamani? Sawa. Hiyo itasaidia sana. Maana yake hapa yule jini angekuwa jini mbaya. Hapa kijini mlango wapo. Basi tuseme je, wote. Basi ni sawa, tusemeni furaha imerejea kwa wote. Tuseme furaha imerejea. Tuseme kwa wote. Furaha imerejea. Furaha imerejea. Mpaka matope sasa hizi furaha imerejea. Na wewe ujanja wote umepaka matope eti na wewe mitishombi. Sasa wewe ujishonaita. Ingelikuwa matope haya na huo wote nyinyi mngelikuwa marehemu.